kitu. I have nothing in my house. Mume wangu alikufa. My husband died. Akaambiwa alikufanyeni. What do I do for you? Alikuwa hahesabiwi haki. She was not being justified. Maana ni msikiaji wa neno la Kristo mtendaji. Because she was a hearer and not a doer of the word. Lakini alipofundishwa matendo sasa. But when she was taught works. Akaambiwa na mtumishi wa Mungu Elisha. And was told by the servant of God Elisha. Oh, una kitu kidogo. You have something small. Mafuta kidogo. A little oil. Haya hiyo mafuta kidogo. Okay, that little oil. Uwe na matendo. You have the works. Ujaze bakuli za majirani kwanza. Your neighbor's containers first. Na alipofanya hivyo, and when she did that, akawa rafiki wa Mungu. She became the friend of God. Madeni yakaondoka. The debts went away. Hallelujah. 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 Amen. Useme mwaka huu. Purpose this year. Nataka kuwa mtendaji wa neno si msikiaji. To be a doer of the word, not a hearer only. Neno la Mungu halitafanya kazi kwako. The word of God will not work in you. Ikiwa mtu akulisikia na kusema neno la Mungu ni la ajabu. If you are just hearing and praising it, halitakufaa kitu. It won't be of benefit to you. Lakini unapoondoka, but when you purpose, kama ulivyosikia la Mungu, as you heard the word of God, linasema sio na wewe na mtu, that don't have any issues with your neighbor. Kutoka mwaka huu leo, say from this year, kuanzia kesho tarehe moja, from tomorrow first, mimi Mungu nisaidie, God help me, chuki ni base, it's over, anger it's over with me, sitakuwa na neno na mtu, I will not have issues with people, maisha yangu yaliyobaki hapa chini ya jua, for the rest of my life under the sun. Hallelujah. Hallelujah. Utakuwa rafiki wa Mungu. You will be a friend of God. Na si kwamba utende hivyo. And it's not that you do that. Maana wale waliokuwa na wachukia wamegeuka wanakutendea mema. Because those you hated have changed? No. Hawa wabaki wabaya hivyo hivyo. They still remain evil the way they were. Hawa wabaki na kukufanyia maovu hivyo hivyo. They remain offending you. Lakini wewe, but you, ukitaka wewe rafiki wa Mungu, if you want to be a friend of God, uwapende sasa. You love them instead. Hallelujah. Hallelujah. Hapo ndipo utakuwa rafiki wa Mungu. That's when